Kwa hivyo mimi ningetaka niseme hiyo formula ilipitishwa na Senate siku ya jana. Hiyo ni formula ya kufinyiria Mkikuyu, na ile kitu tumekuwa tukipigania ya one man, one vote, one shilling haikupatikana siku ya jana. Na Wakikuyu na watu wa Mount Kenya region, jana ilikuwa siku yetu ya machozi. Kwa sababu mtu wa Murang'a ukitumia ile pesa tulipewa siku ya jana ya 7.1 billion, mtu wa Murang'a alipewa shilingi 6,800. Na mtu wa Kenya ukifanya kitu inaitwa national per capita allocation, wa Kenya wote walipata 7,800. Kwa hivyo Murang'a kwa haki ilikuwa tupate 8.2 billion, sio 7.1 billion. Na tena nikirudia kwa Kiswahili ndio Kenya yote isikie. Mtu wa Murang'a akipewa 6,700, mtu wa Kiabu akipewa 4,500, mtu wa Tana River alipewa shilingi 20,000 shillings, na mtu wa Wajia alipata 17,000 shillings. Adwaito hawe na haki. Gidetiwera wito mwahinyererio tukagone mwahinyererio. Hena orukwalia besa sioke Murang'a. Hena orukwalia besa sia dawa sia dwa Murang'a siage gutwarwo Garissa sioke Murang'a. Kogwo Senate na ngihoya mugathe wa bururi amaikarie thiringi moke na formula ya one man one vote one shilling. Asanteni sana na gajamura adhime.